you see that for you. Then you are governor. That's how you can see. Badala ya 1 inawekwa 2. Inapendeleza 2. Na mtu anatembea ndani ya tao. Is it having 2 rubbers? Alafu 2 ya mwisho hapo chini kawekwa 3. Allow us to capture that one, please. This one, angalia. They knew. Imetoka wapi? Supposed to be in the box. Even this one for Governor Nairobi. We need to know. Imetoka wapi? This one. Watch and do the honor. Come on. Kama niko nyuma yako usinini utamfisha mimi. Ile wanataka kuiba ni ya starehe sana. Yeah. Squat. Hicho ni chia. Kani. Sawa. No. This is how they are doing the tallies, eh? Mm-hmm. Inakuja 350 something zote. 355. Madam, they are here. 355. It is standard. Oh, no. Yeah. Standard 350 something. Yeah. Because they have done